Hii leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2024, natumai umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Wananchi wanazidi kuhisi athari za mafuriko, huku mali ya mamilioni ya pesa ikizidi kuharibika na watu kupoteza maisha. Huko Kakamega, daktari mmoja mstaafu alipoteza maisha baada ya kusombwa na maji ya mto mmoja eneo la Musutsu ulipovunja kingo zake. Aidha, katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, zaidi ya familia 600 kutoka vijiji vya Singinga na Bukoma zimeathirika na mafuriko zikihitaji msaada wa dharura. Alan Ochanda na taarifa zaidi. Familia ya Ronald Musume, eneo hili la Musutsu, Shinyalu, kaunti ya Kakamega, inaendelea na mipango ya mazishi yake hapa nyumbani kwake baada ya kukumbana na mauti alipokuwa akivuka kijito kidogo hapa kilichovunja kingo zake. Ronald, aliyekuwa na umri wa miaka 72, alikuwa kastaafu kama daktari katika hospitali kuu ya Kakamega. Mtu akanipigia simu akaniambia, mzee wako ameaga huko kwa mtoni huko chini. Nikashangaa huyu mtu naye anasema nini. Tangu jana yote mvua imenyesha usiku wa manane wote, paka saa hii ndio huyu mtu ananiambia mzee wangu ameaga. Mimi nikashangaa, nikakausha, nikasema saa nyingine ni story ananiambia. Nikarudi nikakaa chini. Kukaa dakika tano tena huyo mtu akanipigia simu akaniambia huko, akaniuliza huko wapi? Mzee wako amekufa, ako mtoni. Basi nikasema, unasema nini? Nikacheka naye. Unasema nini? Akaniambia, mimi nakwambia kuja haraka, msa wako huko kwa mtoni. Mkewe na nduguye wanasema kwa kawaida kijito hicho huwa salama, kwani hata hamna daraja, ila mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa nchini imeharibu mambo. Shule, alafu tukipata na picha moja. Wanapoomboleza, familia zaidi ya 600 kutoka vijiji vya Singinga na Bukoma, eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, zimeathirika pakubwa, kwani makazi yao yamelowa maji na kuhitaji msaada wa dharura. Masoko hapa hayajasazwa, mfumo wa uchukuzi ukiathirika pakubwa, kwani maji kutoka mto Nzoia, ziwa Victoria na yale ya mvua yamechanganyika na kuharibu hali, huku wakihofia hatari ya kukurupuka kwa ugonjwa unaotokana na maji machafu, kwani maji na kinyesi kutoka vyoo hapa vimechanganyika, huku wito ukitolewa kwa serikali za kaunti kuwezesha vitengo vyao vya kukabiliana na majanga ili kuwaondolea Wakenya mahangaiko. I would only urge the governors to activate their disaster management kitties and programs aimed at ensuring that we are mitigating the effects of these floods and other disasters that may come. We are focusing on flooding at the moment, but any other disaster can come as a result of these floods. We are losing lives. We are not ready to continue losing lives. Na administration tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu hii mambo ya mafuriko is a big disaster. Tuko na ile disaster preparedness committee ambayo inahusisha national government na county government. Tukiwa na cases zozote ambazo watu wameadhirika kwa mafuriko, tupate ripoti ya haraka ili tuone vile tutasaidia watu wetu. Huko Ahero, kaunti ya Kisumu, hali imekuwa mbovu baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake, wakazi wa kijiji cha Kobura wakizidi kukadiria hasara. Lilian Akoth, mama ya watoto watatu, ni mmoja wa waathiriwa, na licha ya mahangaiko haya yote, imemlazimu kurejea makazi yake yaliyoharibika. Masaibu yake yakiwa sawa na Yalinet Okeyo ambaye ni mjane. Tumerudi kwa maboma, hakuna kitu. Kila kitu imeharibiwa na maji, zingine zimeenda. Hata kuku zimeenda, tumebaki tu hivi. Mimi niko tu na manguo zenye nimevaa kwa mwili. Niko na watoto, hawana chochote. Kilio chao hata hivyo ni kwa serikali kuingilia kati, kuweka mikakati ili kuwaepusha na dhiki kama hii siku zijazo.